Vipi Kabuchalo? Mbona sielewi mazingira? Sisi tumekuja kukuua. Tumekuja kuniua? Wewe. Kaka Buchalo, shikamoo. Kaka Buchalo, sina kusalimia lakini. Kaka Buchalo, mbona siku hizi unaonekana kama hunipendi? Kama kuna kitu nimekukosea niambie. Nitajirekebisha. Mie siwezi humu ndani kuona tunaishi mtu na kaka yake tukiwa kama hivi. Kaka, mie siwezi. Haya. Lakini nimekuja na jambo langu kaka. Nataka pesa ya ada ya chuoni. Kaka Buchalo. Kusoma hujui, basi hata picha huoni. Hichi kimya chote ninachokimaanisha hufahamu kama mimi sitaki kuongea na wewe? Au nikwambie Kiswahili gani ili unielewe? Wewe umeshika tu kaka Buchalo kaini. Sitaki, ndo ninachokimaanisha. Kwa hiyo usinitafute. Umenikuta na starehe zangu, niache kama nilivyo. Halafu hizi habari zako za chuoni hizi mimi sitaki hata kuzisikia. Ninachokitaka mimi ubaki hapa nyumbani. Tena uwe ni mfanyakazi wa nyumba hii. Hicho ndo ninachokimaanisha. Sijui umenielewa? Kaka Buchalo, sasa itakuwaje na mimi nimesoma na matokeo yanaruhusu niendelee? Haijalishi. Mimi nilichokisema ndo hicho. Sijui kwamba wewe umefanya vizuri, umefanya vibaya. Mimi ninachokitaka uwe ni mfanyakazi wa nyumba yangu au nyumba yetu. Hicho ndo ninachokimaanisha mimi. Habari za ada, habari sijui za chuoni, sijui za kupata matokeo mazuri, mimi hayanihusu.
Sasa ukiendelea kuleta hizo tabia zako za kunikumbushia sijui ada, sijui kunambia mimi nataka nikasome, nitakufanyia kitu kibaya. Nadhani unanielewa vizuri. Tena hii tabia yako ya kuja kunigusagusa vibega hii ikome. Tutakuja kugawana majengo ya serikali. Mimi nitaendea zangu jela, wewe utaishia majeruhi huko. Nadhani umenielewa. Mimi ni mkorofi kuliko unavyoniona hivi. Usitake kujua upande wangu wa pili. Nitakuumiza. Tena mimi namalizia maneno yangu. Na hii sasa mashetani yangu anaanza kunijia nikubomoe. Kwa hiyo ili kunusuru hili bora mimi niondoke. Nitakuja kukuumiza bure mimi. Sasa kaka Buchalo, nisipokuomba wewe nikamuombe nani? Utajua wewe wa kumuomba. Mimi yangu nimemaliza. Kaka. Sasa mimi nitaomba pesa kwa nani? Kaka Njozi. Kafariki na pesa. Kufariki kwa wazazi ni chaguo la Mwenyezi, isiwe ndio mzizi uko kufisidi, au mali ya mirathi mizozo kuwa haishi. Hivi najibuni una akili wewe? Mbona unapenda kuniingilia starehe zangu? Kwani kaka na wewe huoni? Makelele majibu mpaka nyumba ya saba anasikia. Kuna shida gani mimi kuuliza mziki nyumbani kwangu? Si vizuri kwa kera wenzako kaka Buchalo. Namkera kitu gani nilikwenda kumpigia dirishani mwake? Unataka kunichezea akili, si ndio? Oh, kusikia makelele yako na mimi kuongea mimi na usinini. Hapo usinipumbaze mimi wewe. Hiyo tabia yako kuniingilia mimi siipendi. Wao yao na sie yetu. Inakuwaje unakuja kunifananisha nao? Wewe vipi? Hapo huo ni onyo tu au hiyo ni trailer tu? Movie yenyewe inakuja. Wewe unapenda kunichezea mimi. Nakwambia kila siku hii tabia mimi usinifanyie. Nitakufanyia kitu mimi ambacho kitakuja kunitia mabayani mimi tugane majengo wewe uache ukaidi. Alafu hii tabia hii itakwisha, shaiona. Sasa kaka ndo unipige lakini ndo utapoingia akili. Hapo sasa hutocheza tena na akili yangu. Mimi naondoka. Utajijua mwenyewe na yako. Kufariki kwa wazazi ni chaguo la Mwenyezi, isiwe ndio mzizi uko kufisidi, au mali ya mirathi mizozo kuwa haishi, kuwekeana visasi kupatanisha hutaki, au mali ya mirathi mizozo kuwa haishi. Pole sana mdogo wangu. Najua unateseka sana tangu kuondoka mimi kaka yako. Ila hayo yote yatakwisha. Kaka Njozi? Ndo mie. Ila mdogo wangu, usikate tamaa. Maana wewe ndo kunisaidia mimi kupata haki zangu. Haki zipi hizo kaka Njozi? Maana nimezulumiwa haki yangu. Na wewe ndo kunisaidia, hakuna mwingine. Mtazisaidiaje haki zako kaka wakati mwenyewe unaniona? Jinsi ya kunisaidia mdogo wangu, wewe ndo tuenjua. Asante sana. Kwa heri. Kaka Njozi?